When may show woman, Miss Abashitsetse, Mahua, to talk with our Rokola, Tiomoro. Abashitsetse, being the largest community among the Wanga people, we have come here to pay pilgrimage after 1,000 years since Wanga settled here. And as the first step in restoring order in our community, we have today installed Mheshimiwa Rashid Echesa as our spokesperson. I want the na tunatambua kwamba Wanga Kingdom hii ndiyo chanzo chake. Yeyote ambaye amekanyaga hapa umekanyaga mahali ambapo imemaliza miaka 1000 tangu Wanga akuwe hapa, na yeye ndiye mwanzilishi wa Kingdom ya Wanga. Kwa jina hilo moja ikawa kwamba yeyote atakayeishi katika hii area atakuwa anaitwa Mwanga. So Mwanga inaitwa kwa ajili ya ukumbusho wa Wanga. Na leo hii ningependa shughuli hii ama tamasha hii isichukuliwe kwamba ni ya kisiasa, hapana. Sisi kama wanajamii ya Wanga tuna viongozi na bongo wako, alafu tunataka kutokea leo kwenda mbele tuwe na msemaji wa maneno yetu ambayo jamii ya Abashitsetse katika historia ili ifike hapa tulipo. Babu mkuu Wanga alitoka Tiriki akapiga kambi hapa. Hapa ndilo lililokuwa boma lake kuu. So tumekuja hapa kuhiji. We have come here for pilgrimage. Miongoni mwetu nina viongozi wote wa jamii ya Abashitsetse, na yule ambaye wazee wamekaa kijamii yote, Matungu, Mumias West, Mumias East, na wale wenyako diaspora, wameamua huyo kiongozi si mwingine ila ni Rashidi, Rashidi Muhammad Echesa. Mneza nipatia haya majukumu ya kusimamia jamii ambayo ni ya Abashitsetse kuwa kama msemaji wenu. Mimi niko hapa mbele yenu kusema ya kwamba mimi nimekubali wito wenu, na hiyo kazi yote mmenipatia kufanya. Na nataka niwaambie hapa siku ya leo na Wakenya kwa ujumla, mimi nitahudumia jamii yangu ya Abashitsetse na Waluya kwa ujumla bila ubaguzi, na kwa heshima na kwa unyenyekevu. Na kama kuna jambo lolote, tuko na Council of Elders hapa, mimi nitakuwa nakuja, tunaketi chini, tuna consult, and then mambo yote yatakuwa yanawafikia vile tunataka tuendeshe uongozi wa jamii yetu kama Abashitsetse. Kwa hivyo mimi nimefurahi na nimekubali wito wenu.